senators wako hapa na mmoja aongee na mheshimiwa Paul Mafia aje watambulishe wenzake na wasungumze kwa kifupi. Makofi kwa baba yao. Bishop Mangeti na mke wako, wale ambaye tulikuwa nao Embakasi kwa siku nyingi, tunajua na siku nyingi, na mheshimiwa wetu mfoma vice president wetu, waziri ambaye tuko naye na siku nyingi amekuwa akisimama na sisi, Mr. Luigi Mabala, Chelia Kioni, mheshimiwa Wajigi, Jimmy Wajigi, namjua yeye ni economist, mtu wa finance, amekuwa akiongea sana maneno ya pesa vile itakuwa kwa hii serikali inakuja. Alafu hapa pia tuko na mjumbe ametukaribisha hapa. Shukrani sana kwa na Deputy Governor na MCS wa Kajiado. Kabla niongee, kuna MCS kutoka nao Nairobi na viongozi wengine wa Nairobi na Kiambu. Tafadhali amkeni tu recognize viongozi kwa kosa nafasi ya kuwa recognize. Oh, okay. Senator kwa recognize, ndio mtaitwa na senator. Kwa hivyo mimi yangu tu ni salamu ya Mwenyezi Mungu. Salimiane kwa hewa. God is good. All the time. Asante. Mimi najua kabisa. Mimi ni wale walikuwa brigade kubwa sana ya kukampenia Ruto akuwe rais. Nikiwa wa UDA. Na kuna maagizo ambayo tuliagiza wananchi. Ya kwanza ilikuwa ni hii ya kupatia hasla pesa ziingie kwa mfuko yako. Mnajua hiyo yote ilikuwa ni mambo ya mama boga kupia kupewa pesa asiwe naenda kwa shairo. Yote imekuwa ni waji ya boda boda waliambiwa vile watapata pesa, hakutakuwa kwenda kwa banki tena kukopa. Yote imekuwa ni alafu pia alikuwa amesema Ruto mwenyewe na akarudia sana wakati ya kampeni, hakutakuwa na extra judicial case. Hakuna mtu yote atauawa na serikali kiolela olela bila kupelekwa kotini. Hiyo ni Ruto alikuwa amesema tena mara mingi. Yote sasa vile amefanya saa hii, sisi wote tunaona hiyo yote ni jamba. Kama unani? Alikuwa amesema pia hakutakuwa na serikali ya nusu mkate. Sasa saa hii amekaribisha upinzani kwa serikali, akawapatia viti vile alikuwa amesema. Hakutakuwa serikali ya nusu mkate. Tumeona yote ni jamba. Alikuwa ameagiza mapastors wote na mabishop pia ataleta serikali ya mtu alikuwa na kampeni na Biblia kuonekana hapo mzuri. Saa hii makanisa wote mabishops wanaambiwa watakuwa kilipa kodi. Amedanganya nani? Amedanganya Mungu. Sasa sisi tukiangalia namna hii, Saida alikuwa anafanya kampeni, alisema Saida walishinda wataongoza serikali yao kama vile Kibaki alikuwa anaongoza. Kwa sababu kila mtu anatambua serikali ya Kibaki na Kalonzo Musyoka ilikuwa na mamaa. Ilifanya kazi, si kweli? Si mnakumbuka? Yeye alisema ataongoza kama nani? Kibaki na Kalonzo. Sasa vile sisi wote tumeona yeye hakusoma maneno sawa sawa ya Kibaki na Kalonzo. Sasa sisi ambaye tumekuwa kwa UDA tumekuwa very disappointed na kuchagua Ruto. Sisi tumeamua pamoja na Wakenya wengine ya kwamba yule mtu anajua vile serikali ya Kibaki iliongozwa, yule alikuwa anaishikilia akiwa vice president na sio mwingine ni Dr. Siri Kalonzo. Hey.
tunajua yeye ni mtu wa haki. Yeye hajawahi kupatikana na kashfa yoyote. Yeye anaongea pole pole tu kama Kibaki, lakini ile sisi tunataka ni uongozi ili ambaye wananchi watafaidika na naye. Hawa wanaongea na nguvu na ukali na nini? Tumeona hiyo ukali yao ni uongo tu. Kwa hivyo sisi mkituona, sisi tunataka wa Kenya wafaidike. Na yule ambaye ataokoa Kenya hii sio mwingine, ni Dr. Stephen Kalonzo. Na kwa sababu mimi ni mtu wa Mount Kenya, na mnajua mimi kura yangu na mingi sana niliombea Ruto wakiwa kwa tiketi moja na Zarashangwa ambaye watu wa Mount Kenya. Na mimi niwaambie watu wa Mount Kenya wametoka kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Huko tumetoka na tumebeba mizigo yetu yote. Sisi mizigo yetu yote na mawazo yetu yote iko na Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo. Na tunasema kitu moja kama watu wa Mount Kenya, kwa sababu Ruto walikuwa na tiketi moja na Gachagua. Ikiwa wamepeleka mswada ya kupeleka Gachagua nyumbani, juu ipishwe. Tunataka waende wote wawili nyumbani, ndio wakupe dereva, wakupe makanga. Mungu awabariki sana. Asanteni.